Mimi nataka niongee jambo moja kuhusu MP, MCA na senator na women rep. Bwana Sifuna ametuambia ya kwamba kama wewe unajua namba ya MP wako, hii ni wakati wa kumpigia simu ili umueleze asiweze kupitisha hiyo bill. Na hii ndio wakati ambao tutajua ya kwamba MP wako anakujali wewe kama mwananchi ama MCA wako anakujali kama wewe mwananchi. Kwa sababu wakipitisha hii bill, kwa hakika kila mtu atakuwa na shida kubwa sana. So ile jambo ambao mimi ningesema kwamba yeyote ambaye atapiga kura kulingana na hii bill, tumungoja 2027. Hapa hakuna biashara nyingine. 2027 huyo ndio mara ya kwanza anaenda nyumbani. So the fact remain, hii bill inakuja kuumiza Mkenya, kila Mkenya. Saa hii kila mtu akipewa 1000 ni kama amepewa 100. Kwa sababu hakuna kitu unaweza budget na 1000. Saa hii kila kitu iko juu. So I recognize kila mwananchi na kila Mkenya ambao ananisikiza, tafuta MP wako. Hii bill isiweza kupitishwa. Na wakati Raila ametuambia kwamba ata organize kila mwanabunge, wala tuone wale wakina nini nyoro wanaongeanga ujinga. Saa hii wameweka mikono kwa mifuko. Kwa sababu wanajua kwamba ile kitu ambao walikuwa wanakataa, mambo ya BBI, ndio hii wametekeleza. So this is the high time wa Kenya tuamuke, na tutaki Raila Amolo Odinga atangaza maandamano saa hii. Kwa sababu wakati watu wanaenda maandamano, wanasema maandamano ni ya Waluhya na Wajaluo na Wakisii. Kila mtu aumie, ndiposa kila mtu ajue ya kwamba MP yake ni nani. Kila mtu ajue ya kwamba ndio apate namba hata MP yake amuongeleshe kwa sababu mbarikiwe.